Ladies and gentlemen, boys and girls. Arsenal, the morning leaders of the Premier League. Son, Richarlison, na Harry Kane. Au, mimi, in my opinion, asi watu wanafaa. Mmoja wanafaa ka bench. Azini. Hata before Roger Miller, yeah, samba dance. Waso alikuwa na dance. Mkifunga bao. Ni tu kick racism out of football. Simple. Hakuna kitu ingine.